saucy, saucy, saucy. Ay, ninyama. It's not. It must be. Nakwambia sio hiyo. But it tastes just like sio hiyo. Vidonge vya sosi soya vina ladha ile ile halisi ya kuvutia na huonja kama vyakula vitamu vya nyama. Na kwa sababu ina protini ni chakula bora kwa afya yako. Ongeza sosi kwa vitunguu na nyanya, koroga kwa muda mfupi kisha ongeza maji kiasi kwa ladha tamu na ya kuvutia. Vidonge vya sosi soya huwa tayari vimepikwa, inachukua muda wa dakika 15 tu kupika. Ani, tamu? I know. Sosi, msosi poa. Sosi, sosi, oh my, oh.